Lakini mambo haya hatuwezi tukiwa kila siku ni malumbano ya siasa. Nilipoona mimi nimenyamaza mambo hii nikasema leo acha niongee kidogo tu. Nikasema jameni, tuajua kila miaka mitano tuko na uchaguzi. Sikungojea jameni miaka tano kwanza ifike tuanze kupiga siasa ya uchaguzi huo mwingine. Sasa tufanye kazi. Kwa sababu tukikosa kufanya hivyo, wananchi ndio wataendelea kuumia. Every time political tension which is unnecessary. Tunataka kuhakikisha wananchi wetu wako na chakula ya kutosha. Tunataka kuhakikisha na kwa bei ya nafuu. Na nilipomtuona tukiwa na soko pale tukisema hatutaki sasa mambo ya ukora kati ya wale ambao wanasiaga unga na mambo mengine. Tunajua bei ya unga imeshuka chini. Tunataka kuona pia bei ya unga, kwa sababu bei ya mahindi imeshuka, tunataka kuona bei ya unga pia ikishuka. Na wale ambao wataendelea kunyemelea wa Kenya, basi ni hawa watachukuliwa hatua. Hawa ndio watachukuliwa hatua. Because that is exploitation and we cannot have exploitation. Hawa ni magani. Na kama unataka biashara hiyo kwenda tafuta nchi ingine ya kufanya kazi hiyo, lakini sio Kenya. Ndipo tumesema lazima tupigane na ufisadi. Ufisadi wa kunyang'anya pesa ambayo wananchi wametumia kuboresha maisha yao. Kwa hivyo wenzetu, njooni tuungane pamoja na tupendane. Kenya hii ni yetu sisi wote. Tukiharibu, hakuna mtu hapa ambaye ako na pahali pengine pa kwenda, sisi wote tuko hapa. Tukimwaga damu, hatutakuwa tukimwaga damu ya wenzetu kutoka nchi zingine, ni damu ya Wakenya. Tukigombana, ni watoto wetu watakosa kusoma. Wenzetu tuwasema tuje pamoja, tushirikiane pamoja, na ndio tuweze kusaidia wananchi wetu. Mimi nataka niwaambie ya kwamba tutakuwa tukitembea mitaani tukiongea nani, tukifanya kazi pamoja nani. Kwa sababu mambo haya kusafisha mji wetu na yale mengine ambayo tunafanya ndio itatuletea investors ambao watakuja hapa, na ndio tuhakikishe vijana wetu wako na ajira. Na hata mambo haya tumesema ya kwamba tuko na mipango ya kujenga manyumba. Tumesema ya kwamba kama ni mambo ya milango, mambo ya madirisha, mambo ya wardrobe, mambo ya furniture, tutanunua kutoka vijana wetu wa jua kali, ndio hawa pia waweze kufaidika kutoka kwa hiyo. Unaona wenzangu? Tunaelewana? Kambeni tuje pamoja na tupendane, tubadilishe maisha. Kwa hivyo siku ya leo sio siku ya mambo mengi. Siku ya leo ni ya kazi. Na yale ambayo tutaanza leo, na waomba wenzangu, kila mtu vile mwenzetu hapa amesema, tujue ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba mji wetu ni safi. Taka ni yako na ni responsibility yako. Lazima sisi tujue ya kwamba kama hatutakuja pamoja, everybody taking personal responsibility, we will never achieve our objective. We need to take personal responsibility as much as we do.